Hello, mambo vipi? Karibu tena. Hello Happy TZ. Asante sana kwa kuendelea kuniunga mkono. Na kama umgeni katika channel yangu na kuomba sana, tafadhali bonyeza neno subscribe upande wako wa kulia kwa chini. Bado nahitaji watu ili niweze kutimiza vigezo vya YouTube. Sasa basi ndugu zangu, leo nimekuja na hili. Kwanza usiku wa jana nimechelewa kulala na sijapata vizuri usingizi. Nimeamka, nimefanya shughuli. Saa moja nimesema hebu nipumzike, labda nitapata kidogo usingizi kwa sababu nakuwa busy mchana. Nimeshindwa. Na siku mbili tatu nimekuwa kila nikiingia YouTube nakutana na wadada wa kazi ambao walienda kufanya kazi Uarabuni. Wengi wamekufa huko, wengine wanarudi wagonjwa. Nashindwa kuelewa ndugu zetu wa Kenya, nini kinaendelea? Nimepata wasiwasi kwa sababu mimi ni mmoja wa wafanyakazi kama wao. Mtu unawaza hatima yako nao itakuwa vipi? Sielewi nini kinaendelea kwa ndugu zetu jamani. Hivi ni kweli kama mtu umeshindwana na bosi ndio inafikia hatua mtu akuue? Maisha gani haya jamani? Hakuna njia nyingine ya kutatua tatizo. Kiukweli Mungu awape nguvu familia zile ambazo zimepoteza binti zao, wake zao. Nimeona wa baba wanalia, wanalilia wake zao. Mungu. Naomba Mungu awape nguvu wadada wa kazi wote ambao wanapitia magumu. Najua sio rahisi. Ila tusimuache Mungu. Ipo siku Mungu atajibu maombi. Hakuna binadamu ambaye anastahili adhabu ya kifo. Sasa mtu amekuja kwa ajili ya kujitafutia. Ameacha familia maskini, bado tena unamrudisha kilema. Jamani, Mungu awe nasi, dada ya kazi wote, Mungu awapiganie jamani, poleni. My dear bosses, you know we are poor. Please, let's not reach to this extent. Try to solve things in a good way, please.